لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروه، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: والله أنبتكم في الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. صدق الله العلي العظيم. نقطة يا بيلي بعد يكماليزا يا كواندا كوسو كمهمو وإيماني يا سيكو يا كيما ننا فانا حاجة tuiangalie fikra hii ya kuwa na maisha baada ya kufa, sawa sawa ikiwa tutaiangua ni kiyama, ni akhira, ni fikra ya dini ya Kiislamu peke yake au ni fikra ambayo iko hata kwa watu wengine, hata kwa dini nyingine, hata kwa watu wengine pengine hata hawastahiki tuwaambie wanadini. Tunaporudia maisha tumpata ibilisi. Mwanzo wa maumbile ya mwanadamu azungumzia imani ya siku ya kiyama. Ibilisi mwenyewe aamini kwamba kuna maisha baada ya kufa, baada ya yaliyotokea kati yake yeye na Nabi Allah Adam alipokataa kumsujudia kwa ajili ya husda na kibri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfukuza ibilisi katika rehema zake, sababu ibilisi yasemekana ni katika majini, si katika malaika, lakini aliweza kufanya ibada akapanda cheo mpaka akastahiki kubura katika maisha ya majini kuishi katika mujtamaa wa malaika alipokuwa mwema, kwa katika wema sana mpaka akiamkuliwa Abasinda kwa wingi wa kumsujudia Mwenyezi Mungu na kumtii. Lakini wema wake wote alikuja kuukosa wakati Mungu alipompa mtihani mtoto sana, kamwambia msujudie Adam, akakataa. Katika mijadala yake yeye na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kumfukuza katika rehema, alimuomba Mwenyezi Mungu kitu kimoja kama inavyotuambia suratul A'raf, qala anzirni ila yawmi yub'athun. Mwenyezi Mungu minakuomba, umefukuza kwenye rehema na kila kitu, ninataka unipe maisha mpaka siku ya kiyama, nisiwe nitakufa. Hakuomba kutokufa kabisa, yani asiondoke haraka, aweze kuishi na huyu Adam na watoto wake ambao ameweka ahadi kuwafanyia uadui mpaka wa mwisho, yani mpaka siku ile ya nini, ya kufufuliwa, ndio na yeye awe atakuwa anaoa. Sasa tayari katika maneno haya wamuona ibilisi wazungumza akiamini kwamba kuna siku gani, kuna yaumul ba'th,
amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala andhirni ila yawmi yub'athun, yani ila yawmi al-ba'th. Kwa hivyo Ibilisi waizungumza hapo awali imani ya siku ya kiyama. Tukimwata Ibilisi, tukirudi katika mataifa mbalimbali, tuanze na mabedui. Na haya mambo nitajaribu kuyakata kwa sababu siwezi kuzieleza kwa dalili. Kila mada nikitaka kuieleza kwa dalili itaturefusha sana, lakini yoyote ambaye amepitia maisha ya Waarabu kabla ya Uislamu, zama zinazoitwa al-asrul jahili, zama za jahiliya, akasoma katika mila na dasturi za Waarabu, atakuta kwamba Waarabu wale waliokiishi majangwani walikuwa wana imani ya siku ya kiyama hata kabla hoja ya Uislamu. Kivipi? Waangalie katika, unajua kila umma ukitaka kuangalia mambo ya kitamaduni yake, waangalie katika mazishi, katika matanga, katika harusi. Taona kila mtu na sampuli yake. Ukiwasoma Waarabu katika imani zao kuhusu mauti na namna walivyokuwa wakiamiliana na maiti na namna walivyokuwa wakimzika na zitu ambazo walikuwa wakimtilia na wanyama walokuwa wakifungiwa, na kisa nyingine alikuwa mtu akiwa ni mtu mtukufu walikifungia mpaka na farasi pale kaburini, kulikizikwa kizio akifungiwa farasi. Na Mwenyezi Mungu amewahesabu katika zile mila mbovu za wanyama katika Qur'ani, aya ndefu imewaeleza mwene huyu mnyama anayefungiwa maiti. Hizi zote ni za nini? Walikuwa wakiamini kwamba kuna siku ule maiti atafanya nini? Atatoka pale kaburini. Sasa na akitoka, alikuwa ni bwana fulani, hatembei kwa maguu, haikuzoeka katika kijiji chake au katika mwili wake kuonekana yeye akitembea kwa maguu. Sasa walikimtayarishia, wakimwekea farasi au wakimwekea ngamia aweze kupanda, kitilia paka chakula. Sasa ukizifuata ukazidasisi ukazisoma hizi, utakuwa kuona zile chembe chembe za fikra za Waarabu walikuwa nazo zinazodulisha kwamba kuna maisha yatakayokuendelea baada ya pale, mbali walikuwa wakiyaita ni siku ya kiyama ama ni siku gani. Hatuko kwenye kujadiliana maina, tuko kwenye kujadiliana nini? Fikra. Na mara nyingi fikra huwepo kabla ya ina. Watu mara nyingi wakitaka kuitafuta fikra kulitafuta jina ambao ni makosa. Kwaweza kuwepo fikra kabla ya kupoa ina fikra ile, na ikapita miaka. Haya mambo yanajadili urefu wa balazo. Twende kwa Wamasri wa zamani, kwa wate wa Arabu. Twende Masri. Tukienda Masri, Wamasri ni watu ambao wanaozingatiwa ni katika mii ilotamadani kama pema katika maalfu ya miaka iliyopita nyuma. Maelfu ya miaka. Hata yasemekana utamaduni wa Misri uko mbele hata kuliko utamaduni wa Kifursi na kuliko utamaduni wa Kiroma na wa Kigiriki. Zamani sana Misri. Ukirudi katika zama za faraina, ukiwasoma utawapata wa Misri walikuwa wana imani kwamba ruhu baada ya kufa na baada ya ruhu kuepukana na mwili itarudi tena iungane na mwili. Imani hii utaipata vipi? Kulingana sampuli walivyokuwa wakiyajenga yale makaburi yao yaitwao ahram. Walikuwa wakiyajenga katika majangwa, mpaka leo yapo katika Masri. Wakijenga kama room ndani, wakiwaweka maiti wao ndani,
kisha walikiwatolea na tundu na madirisha ili lao watainuka wapate nafasi ya nini? Ya kutoka. Walikuwa hawaifungi ile rumu wanaomzika ule maiti pande zote, bali kijaribu kubakisha manafiri ili siku ruhu itakapokurudi mwilini ipate mahala pa kuweza nini ule mwili kutoka. Bali walikuwa wakiwaekea na chakula, marifina watambia, walikiwatilia chakula, wakiwatilia mai, yani wakiwatilia bidhaa kamili kamili siku ya kurudi, wapate chakula, chakula mwanzo kupata afya na tundu ya kuweza kutokea. Wataekelea wapi baada ya hapo? Allahu wa rasuluhu ala. Sijui katika fikra zao zilikiwapika vipi, lakini walikuwa wana imani kwamba ruhu itarudi katika nini? Katika mwili. Al-Babiliyun, Mababili. Ukirudi ukisoma katika athari za kihistoria, pia katika sampuli zao za kuzika na kumtayarisha maiti, wapata dalili za kukuthibitishia kwamba wana imani kwamba mtu huyu waliyemzika atarudi na maisha yatarudia. Tukiwawata hao, tukienda kwa watu wengine walikuwa wakiitwa al-barahima. Barahima ni dini ambayo imetawali sana katika sehemu za Asia. Hata mwanzilishi wa dini hii alikuwa Abrahama, ndio ikaitwa dini yenyewe ni al-barahima. Hao walikuwa wana sampuli ya itikadi kama za Kikristo, yani walikuwa na thaluthi, walikuwa na itikadi ile ya miungu mitatu. Kama tofauti wana Kristo, Kristo wakwambia kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Wao walikuwa zile angle za ile thalutha hawazitengezi kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Walikuwa wana Mungu wa kheri, sijui wana na Mungu wa shari, sijui wana na Mungu wa nini, wamewagawanyia wizara wale miungu wao walikuwa wakiwatengeneza. Hawa wana fikra na hawa ndio waanzilishi wa fikra unaoitwa tanasuf. Na hapa kidogo nitasimama, sababu hii ina muhimu sana katika kuielewa mbeleni kuijibu. Fikra ya tanasuf, India iko sana leo, Uchina iko sana, sababu barahima ni dini ilitupa chembe chembe zake huko. Na utawaona hawa mafungamano yao na wanyama ni makubwa sana katika dini zao, katika ibada zao wapenda kufungamana na wanyama. Tanasukh yaamini vipi? Tanasukh yaamini pindi mwanadamu akiwa mtu mzuri hapa duniani, mtu mwema, tabia zake mzuri, siku akifa ufao ni mwili, ruhu haifi, ruhu hutoka katika ule mwili. Ruhu ikitoka, Mwenyezi Mungu huitukua ruhu ile akaitia kwa kiumbe mwingine. Yaani ruhu yaendelea kuishi, mwili tu ndio mwingine. Sasa kama ulikuwa ni mtu mzuri, itakwenda kutendra mimba siku hiyo kwenye nyumba ya kitajiri, nyumba ya raha, utazaliwa kwenye nyumba ile, utaishi tena maisha ya pili duniani, lakini katika mwili mwingine na ina lingine. Huku kama ulikuwa kiamkuli wa Ali, kiamkuli wa Bakari na nini, utaona kuzaliwa mahala pengine kwa ina lingine, lakini Mwenyezi Mungu atakutunga tu, utaitunga tunga ile ruhu iende mpaka ingie katika mahala mparaha tu. Lakini ruhu ile kama ilikuwa mtu ni muovu, muumi nini, basi Mwenyezi Mungu ataipeka ima katika mtu maskini, maradhi, au hata wanyama, kupitia kwenye punda au kupakiwa tu. Kwa hivyo fikra ya tanasuh walioianzisha fikra hii ni hawa barahima, na ni fikra inaoamini kiyama, lakini kiyama chao ni hapa hapa
duniani. Si masala kwamba tutakufa atukisha tufanye nini tufufuliwe, ile ile ruhu ya mtu mwema itatukuliwa itiwe mahala paraha iendelee na nini na maisha, na ile ruhu ya mtu mwovu itatukuliwa itiwe mahala pashida na maudhiko na nini iendelee. Kwa hivyo pepo ya ule itakuwa ni ile, na pepo ya huyu na moto wa huyu ni hii. Ndio fikra inaoitwa tanasukhul arwah, yani ruhu zaendelea kuishi zikibadilisha mwili. Ni sampuli ya imani ya kiyama, ni sampuli ya imani ya kufufuliwa. Mbali na kwamba sisi Waislamu hatukubali itikadi hii, lakini twataka kuitumia kukuonesha kwamba hakuna mtu ameishi duniani asikubali fikra ya nini ya kiyama, kwa sampuli yoyote atakapokuwa yeye. Albodhia, ambao pia hii ni dini maarufu leo ulimwenguni na iko kitambo sana, mabodhi na wako pia sana katika bara la Asia. Ukisoma dini ya Albodhia, katika imani zake pia wana imani ya tanasu, wanao imani ya tanasu, tanasukul arwah, hii tulioizungumza ambao ni imani ya barahima, sitoirudia, ambao ni sampuli ya kuamini kiyama. Tukienda kwa majusi, majusi ni dini iliyokuwa kwa Irani kabla ya Uislamu, ni dini maarufu iliyokuwa ikiabudu moto. Ingawa majusi walikuwa hawaamini kwamba moto ndiye Mungu, wao walikiamini Mungu, lakini walikiamini na kila kizuri ni Mungu, kila kizuri. Hawa ni watu yaabuduna aljabal, maana fikra hizi za kibodhi na fikra za kibarahima kwa sampuli fulani, napenda nifahamike vizuri, taki kutiwa kwenye mizozo, kwa sampuli fulani fikra zao zilipenyeza katika usufi, katika usufi kiasi fulani kuna fikra zimepenyeza za kibodhi na za kibarahi, kiasi ambao utaona kuna zile fikra za kuangalia kila kitu kizuri, na mpaka zikaita mushkili za zijana mabarobaro. Soma katika tarikhi ya tasawufu, kuna baadhi ya masufi walifika wakati wakipenda kuangalia amra, zijana barobaro ambao karibu na kubalighi, wakinena ile jamali walionao, ule uzuri walionao huwa ni sampuli ya kuonesha uzuri wa Mungu, ambayo baadhi yake kisha ilikwenda ikapeka kwenye mambo mengine. Ala kulli hal, sasa hawa wana tabia ya kuabudu kila urembo, kila kitu kizuri. Kwa hivyo hakuna kitu kizuri katika dunia hii wakisema kama mwangaza, an-nur, huu mwangaza ni katika jamal, ndio wakenda mpaka wakauabudu moto, ambao sahaba maarufu, sahaba maarufu akiamkuliwa Salmanul Farisi, kabla ya kupata Uislamu, yeye alikuwa ni katika wale watoteaji yule moto. Kwa maana ukisikilia wakati kwa utoteaji moto, kwa lugha za kwetu, wewe ndio mtia fatimtia pefu kwenye chetezo. Kwa maana chetezo mwake kwa wapi? Mara nyingi kiko katika Sadrul Majlis, sio? Wake kwa kule mbele. Kwa hivyo ule mkubwa wetu ndio wafanya undi, atia ukudi wakati wa Fatiha na ile pefu. Kwa hivyo Salman Farisi alifika katika daraja akawa yeye ndio autotea ule moto ambao jamaa wao kufanya nini? Kuabudu. Lakini imani yake na akili yake ikakataa. Ndipo mpaka akafunga safari akatoka akaja mpaka Madina kufuatia Uislamu. Hawa majusi ukizisoma fikra zao, wanaamini kubaki ruhu baada ya kufa, na wanaamini kuna kulipwa, anayefanya mazuri atalipwa kwa mazuri na anayefanya maovu atalipwa kwa uovu. Kwa hivyo waamini sampuli fulani siku ya kiyama. Vile vile ukiwasoma Al-Kaldaniyuna Machandian,
Somariyuna, Masini, Yaba, wa China, wa Giriki, wa Romani, kiziwanga zitakuwa mambo marefu. Lakini hadharati zote, hizi civilization zote, zilokuweko ulimwenguni, kubwa kubwa na toto toto. Ukiwacha tarikhi yake, mtu ambaye anapaswa kusoma, asome Wail Dionet, ambaye ametunga kitabu, akiita Qiswatul Hadhara. Qiswatul Hadhara ni kitabu ambacho kimepita karibu sijui juzu 30 ni 40 sasa hivi. Ni kitabu ambacho chazungumzia hadharati zote, staarabu zote zilizokuwa duniani na imani zao na itikadi zao na namna walivyokuwa wakiishi. Ukizipepeleza upeleleza uwezi kupata hadhara yoyote haikuwa na chembe chembe ndani za kuamini siku ya kiyama au imani ile kuwa wazi katika mambo yao. Twende katika Taurat. La ajabu ukishika Taurat ukaisoma, yani agano la kale, utapata tabu sana kuthibitisha kiyama. Afadhali kwenda kusoma fikra za Majusi na Mabodhi na Mabarahima, utaziona ziko wazi zaidi. Na hii ikidulisha kitu, yatuonesha Mayahudi walivyoitezea Taurati. Toba na Mayahudi, masala ya kufa wao zita na kufa, na masala ya kufufuliwa zitu hawazipendi sana. Kwa hiyo nafikiri ule mwandikaji Taurati alihakikisha ameipiga msasa kisawa sawa Taurati, ambao maneno haya yazungumzwa na watafiti kama Al-Allama Al-Sheikh Jaafar Subhani, asema ameifuata Taurati kwa kiasi cha uwezo wake, ameweza kupata aya mbili tu peke yake ambazo tunaweza kuzitumia kwamba Taurati yazungumza kiyama. Katika hali ya kariya jamaa, si tumesema Qur'ani kuna aya alfu ngapi? 1200 za zungumza kiyama. Au wengine wasema 1400. Au wengine wasema 2000. Taurati ikiwa kweli kitabu cha Mungu, waizengea aya izungumzao siku ya kiyama. Mfano wa aya hizi iko katika Samuel 2:6. Basi kuna kipande kina maneno matatu peke yake, tusema Arabu yumitu wa yuhi. Arabu yumitu wa yuhi. Mungu hufisha na kuhuisha, ambacho pia kiko na dalili wazi ya kuonesha kufufuliwa. Tumia yumitu wa yuhi. Basi katika Ashura 6:19 kuna ibara nyingine yasema tahya amwatuka yawma taqumul juthar istaiqidhu tarannamu ya sukana turab, asema waishi maiti wako siku majumbi yatakapokusimama. Jutha ni maiti, siku maiti watakapokusimama. Amkeni wataambiwa, amkeni tingishani enyi wakazi wa mtanga. Ni kidogo kisoma aya utaiona kama yazungumza siku watakapokusimama maiti, yani yauma alqiyama. Basi ni hizi nafsi mbili peke yake ambazo tunaweza kuzitumia kuna fikra ya kiyama katika Taurati. Na hapa ikidulisha kitu, kama nilivyonena, Mayahudi wameitezea Taurati kisawasawa. Ama kuhusu agano jipya katika Injili ziko kadha aya nyingi sana katika Injili zathibitisha kuwepo kiyama. Mathalan katika Mathayo 16:27 Injili yatuambia fa inna ibnal insani saufa yadi fi majdi abihi wa malaikati wa hina idhi yujaza kullu wahidin hasba amali, asema mwanadamu atakuya katika utukufu wa Baba
na utukufu wa malaika. Na siku hiyo atalipwa kila mmoja kulingana na amali yake. Yani katika utukufu wa Baba ni ile Qur'ana tunapozungumza ila liqa'i liqa'illah liqa'i rabbi, kukutana na Mola wako. Katika Injili pia Mathayo 13:49 mpaka 50 asema hakadha yakunu fi intidai al-'alam, namna hii ndipo itakapokuwa siku ya kumalizika ulimwengu. Yakhruju al-malaika, watatoka malaika, wa yufrizuna al-ashrara min al-abrar, na watawatenganisha waovu na wema. Yani kutapindwa makundi, hawa ni wema na hawa ni waovu. Wayatrahunahum, kisha watawatukua watu waovu wawatie, fi atuni mnar, katika mashimo ya moto, hunaka yakunu lbuka, hapo ndipo kutakuwa na kilio, wasariru lasnan, na migongano ya meno. Migongano ya meno na kusudiwa ni kama pale unaposhikwa na baridi ya kitapo, kawatetema mpaka meno ya gongana ya kwa sauti, au ni khaufu, mtu anapotetema kwa khaufu, na hapa inakusudiwa ni khaufu. Anaposema hunaka yakunu lbukau wa sariru lasnan. Mathayo tena 22:23 mpaka 31, ini ibara muhimu tuisome kwa sababu nataka kuona twapishana wapi sisi na Biblia. Kuna mahala twapishana katika imani ya kiyama. Kama Biblia hii imezoandikwa na huyu, sio Biblia ya Mungu. Nasema fi dhalika al-yawm, nakumbuka siku hiyo, jaa ilayhi haduqayum, ni kundi la watu, ni kabila lilikuja kwa Yesu. Hawa haduqayum alladhina yaquluna laysa qiyama, walikuwa wakanusha hakuna nini, hakuna siku ya kiyama. Fasaaluhu qailin, wakamuuliza wakimwambia, ya muallim, e mwalimu. Qala Musa, Nabi Allah Musa akawajibu, injili ya nukuu kiswa cha Nabi Allah Musa, si Yesu, afwan. In mata ahadun wa laysa lahu awlad, uliza swala haya, mtu amekufa hakuzaa, ameatamke, asema ndugu yake atamtukua nani, mke amuoe, sababu ili apate kumzalisha mke wa nani, wanduye aliyekufa hana zijana. Hii iko katika sharia yao wanavyozungumza wao, kwa sababu usoma injili hii sio, sina hakika yatoka kwa Mungu au yatoka kwa wale walioiandika. Sasa hawa wamuuliza, kulikuwa kuna ndugu saba. Wa kwanza akafa hakuzaa, kwa hivyo mke wake akachukuliwa na ndugu wa pili, akafa naye hakuzaa, naye akachukuliwa na ndugu wa tatu, akafa hakuzaa, naye akachukuliwa na ndugu wa nne, wa tano, wa sita, mpaka wa saba. Alipofika ndugu wa saba na ule mwanamke naye akafa, suala ibada, suala yaja wamwambia, ila saba wa akhirul kulli matat almar'atu aidan, na mwisho mwanamke naye akafa, fa fil qiyama, sasa siku ya kiyama, liman min as-saba takunu az-zawja, huyu mwanamke atakuwa ni wanani katika wale ndugu saba? Suala iko mwanamke manani, sasa wale ndugu saba wote watamnyang'ania, kila mmoja atadai kwamba huyu nani ni mke wangu. Toba, ninapotaka mimi ni kukuonesha hao watu wazungumza wakiamini kuna nini siku ya kiyama. Fa innaha kanat liljamii, fa ajaba Yesu akawajibu, wa qala lahu, pona nyinyi mwazungumza mambo ya kipuzi, tadhilluna, mapotea nyinyi, ni upanga wanawake akhira yao katika fikra zenu, mkizia upanga wanawake mpaka mwanitungia mimi suala, sijui huyu atakuwa ni mke wa nani, ni mapotea nyinyi, akhira hakuna mambo ya wanawake. Tadhillun idh la ta'rifuna al-kutuba wala quwwata
illa billah. Hamujui nyinyi? Liannahum fi yawmi alqiyamati la yuzawwajuna wala yatazawwajuna bal yakununa kamalaikati llahi fi ssamaa. Ya hamuna khabari kwamba siku ya qiyama hawaoi wala hawaolei, bali watakuwa ni kama malaika waogelea katika mbingu. Hii yaitwa almaadu ruhani, ambayo nataka muiweke akiba, tutakuja kuizungumza. Je, siku ya kiyama tutaregeshwa ruhu zetu peke yake au tutaregeshwa ruhu na mwili? Ina mjadala mrefu kutoka filosofi za Kigiriki mpaka leo. Yaonesha mwandikaji hii Injili ya Mathayo anafikira kwamba kiyama ni cha kiruhu, hakuna kiyama cha kimwili. Ndio hapa akanena siku ya kiyama la yuzawajuna wala yatazawajuna, bali watakuwa ni kama nani? Kama laika, ni miili ya kinuru, ni miili ya kiruhu. Na hii fikra iko hata kwa baadhi, hata kwa baadhi machache sana katika Waislamu, wanena hata yale mambo siku ya tayao ya matunda ya hurul ain ni katika kuti wa wayo wanadamu heri mpaka aoneshe yale. Lakini uhakika wa mambo siku ya kiyama ni siku ya kukamilika, ni siku mwili itavua huu ruhu itavua huu mwili unaochokesha iishi katika malakuti la. Kama hakuna mambo ya wanawake wala kula wala zile kunazi ambazo ni kubwa kama mtungi, sioni na yani na kunazi kivuli chake mwendo wa miaka mingapi? Kwenye kisa cha miaraji, sio waambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika pepo aliona kudhirika mkunazi, kunazi zake moya kama mtungi yani mkubwa wake, na lile yani na mkunazi ule ni mwendo sijui wa siku saba, sijui kile kivuli chake. Ala kulli hal, inapenda muiweke akiba kuhusu Injili katika Marqis 9:42 mpaka 49. Asema wa in a'tharatka rijluka faqta', mguu lako likikufanya uteleze, unapotaka kufanya maasiya sababu mguu lako ni cut. Kama na hapa masalaat ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumsifu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, asema katika fadhila kubwa alizowaletea ummati Muhammad, amewaondoshea zikwazo zilizokuwa katika umma uliopita. Katika umma uliopita ilikuwa toba hakuna mpaka kwa kujiua. Faktulu anfusa, ilikuwa kiungo kifanya maasi toba kukubaliwa kukikata kile kiungo, wa ila Mwenyezi Mungu hakubali toba kulingana na sharia ya zilizopita. Isipokuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alipotuambia alladhina yattabi'una an-nabiyya al-ummi alladhi yajiduna, mpaka ikaja kwenye mwisho wa aya ambao huwaondosha israhum wal aghlal allati kanat alayhim isra rabbana la tuhammilna au la tahmil alayna isran kama hamalta ala alladhina min qablina, e Mola tukuomba usitupe mazito kama yale uliowapa kabla ya wale kwetu yetu sisi. La tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi, hiya sheria zetu hizi. Kwa hiyo nabii Biblia yaambia mguu lako likikuteleza faqta'a khairun laka an tadkhula alhayata a'raj, ni uzuri afadhali uishi duniani kiguu, min an takuna laka rijlani, kuliko uwe na maguu mawili, wa tutraha fi jahannam, lakini utaingia motoni. Afadhali ukhitari kuishi duniani kwa guu moja kuliko kuishi duniani kwa maguu mawili uitiwe motoni. Wa in a'tharatka 'aynuka, na ikiwa itolako limeangalia maasiya, faqla'ha, litomoe. Khairun laka an tadkhula malakuta Allahi a'wa, ni bora uishi duniani maboni
au unaito unaitomoya min an takuna laka aynani kuliko kuwa na mato mawili fatutraha fi jahannam, lakini wewe ndio katika moto wa jahannam. Haya ni machache ambayo waweza kuyapata mfano wake mingi katika Injili yanayozungumza masala. Kwa maana hapa uzungumza moto wa jahannam, na afadhali uishi duniani kwa itomoya kama kwenda kutiwa kwa motoni siku ya kiyama ukiwa na mato mawili. Tukirudi katika Qur'ani, tutawapata mitume wote wazungumza pia. Kintatosheka na wale mitume wanaoitwa ulul azmi, nikianza na Nabii Allah Adam, ingawa si katika ulul azmi ndiye wa kwanza. Nabii Allah Adam katika suratul A'raf aambiwa, qala ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Siku ile Mwenyezi Mungu amfukuza ibilisi peponi, na Nabii Allah Adam amefanya aliyoyafanya, akawa ateremshwa ulimwenguni. Siku ile Mwenyezi Mungu awaambia, teremkani, nyinyi ni maadui sasa. Yani ibilisi na kizazi chake na Nabii Allah Adam na kizazi chake ni mapambano. Ba'dukum li ba'din aduu wa lakum fil ardi mustaqar, nendani mukaishi katika ardhi, mna matulio yenu, wa mata'un ila hin, lakini mpaka muda maalum, muda maalum yote mtarudi kwao. Qala fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Apiambiwa Nabii Allah Adam katika suratul A'raf 25, katika ardhi hiyo mtahuishwa, na katika ardhi hiyo mtakufa, na katika ardhi hiyo mtatolewa mara nyingine. Nabii Allah katika suratul Nuh ndio kisoma aya 17 na 18, awalingania kaumu zake, awaambia, wallahu ambatakum fil ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Mwenyezi Mungu amewameza nyinyi katika ardhi kuwa meza, kisha atarudi awatoe tena nyinyi mara ya pili kutoka katika ardhi hiyo. Nabi Allah Ibrahim katika suratu Ibrahim 41 anena, rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Ee Mola, nisamehe mimi na wazazi wangu na waumini wote siku itakapokusimama hisabu, yani yawmul hisab, yani yawmul qiyama. Pia Nabii Allah Ibrahim makiua kiswa chake alipomwambia Mwenyezi Mungu, wewe watuambia kuna kiyama, hala nionyeshe utamhuishaie mtu baada ya kufa. Rabbini ay rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta. Mzimu akamwambia watukue wale nyuni, awatinde, awakatekate, kisha atukue zipande pande, azigawanye kwenye majabali tofauti tofauti, na kipande cha huyu kimoja kiwepo kule, kimoja kule, kisha awaite. Akaona kile kudra ya Mwenyezi Mungu, namna wale nyuni wanavurudi, kila kipande kimekwenda kuungana na chake. Utakuwa inshallah katika wapingao kiyama wanena, utakuwa yeye Mwenyezi Mungu shapotea katika dunia hii dhalala, na hapa si maana kupotea Yahuda dhalala, ule umeliwa mkono, umeliwa na simba, umekwenda kule sawa, ule mwingine guu limekwenda mtangani, limeyayuka, limebadilika, limekuwa mti, yani zipande pande, kimoja kiko magharibi ya ardhi. Vipi Mwenyezi Mungu atazikusanya? Mwenyezi Mungu amuonesha Nabii Allah Ibrahim awagawanye wale nyuni, na atanganye tanganye zile ziungo zao, asiweke katika jabali moja kiungo cha nyuni moja, hapa kwa kuna cha nyuni wote, na pale zikawa kuinuka, kila kiungo huenda kuungana na kile kile chake. Paka akarudi kila nyuni akawa vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka. Nabii Allah Musa katika sura Ghafir 27 anena, wa qala Musa inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Nabii Allah Musa hapa azungumza yawmul hisab, yani yawmul qiyama. Pia katika kisa cha Nabii Allah Musa kuna dalili ya kiyama tutakuwa kuizungumza. Hii ni mwisho wa kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun.
katika Bani Israila kulikuwa kuna zijiji ziwili na makabila mawili, na kulikuwa kuna suu tafahumu kati ya makabila yale. Siku moja wakiamka asubuhi, kuna bwana ameuawa wa kabila la huku, kisha ule maiti wake amekuwa kutupwa kwenye mtaa wa kabila hili. Kiamkiwa asubuhi, uonekana maiti huko mtaani, nani huyu wa kule? Na tayari jamaa muzengeana, na bila shaka inakarina takwa walomuua nani ni hawa jamaa wa huku. Ukawa zita zita kumuuana, ungekwenda umma mzima kama wale waliouana kwa paka na mbwa. Nabii Allah Musa akaona fitna yao katika umati wake, kamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia waambie tawaletea uamuzi, taondosha hiyo fitna mara moja. Wakakubali wote, wakaketi Nabii Allah Musa, lakini Mayahudi hawawati Uyahudi wao. Mwenyezi Mungu akamwambia waambie wende wakazenge ng'ombe wamtinde, zengeni ng'ombe wamtinde. Wakaenda wakarudi ng'ombe, Nabii Allah Musa alienda akamuulize Mungu akumtaye ng'ombe huyu, rangi yake rangi gani, mwanamume mwanamke? Taisoma kwa urefu, ndio ile Suratul Baqara ikamkuliwa Suratul Baqara. Mwambia inna al-baqara tashabaha alaina. Mara mwambia nenda kamuulize mahi, sawa, nani huyo? Wakipoa wakipoa, na kila wakiuliza Mwenyezi Mungu waongezea sharti. Na ule mara nyingine usipende kuuliza uliza sana, kila ukiuliza Mwenyezi Mungu, mpaka ikawa ng'ombe anazotajwa sasa kwa Qur'ani ni adimu. Bamanda aliwambia idhbahu baqara, walikuwa kusema pia wenye elimu ya usuli walikuwa watamasak na itulabu, watunde ng'ombe yoyote wafanye nini, wamtinde. Kwisha wakazengewa, akazengewa ng'ombe, ana sharti hapangwe, halimi, sijui rangi yake si manjano, sijui si nyekundu, na ung'ara umemetuka. Mpaka wakenda wakapata ng'ombe huyo huko mahala pamoja peke yake, kuna yatima amefiliwa na babake, na wirathi amezomwatia ng'ombe huyo tu. Yani Mwenyezi Mungu ambaye niutilia sharuti nitakumtajirisha huyo ng'aa apate maisha. Aiwa tena jamaa, kama mathalan kwenye mpira ukiambiwa taka kuku ama baba paku, sio si saidina waganga wa wakinena, na pengine ukipiga jamaa ukipiga raundi kawa mwenye naye kuku uleni fulani tu, na anapoyua yeye tu. Sasa ikiwa kuku wa shilingi 200 utazaliwa mpaka kwa shilingi 2000 na 3000, sasa ule ng'ombe ikawa thamani yake ni ngozi yake baada ya kutunwa ijazwe dhahabu. Ndio hapo ala kule hali siko nipataka jamaa akawa fitna kumuhuana, wakamtukua ule ng'ombe, wakamnunua kwa ule yatima, wakamtinda. Baada ya kumtinda, Mwenyezi Mungu akamwambia itukueni sasa hiyo nyama ya ng'ombe, huyo maiti aliouawa mpigeni nayo. Wakaitukua ile nyama wakampiga, idhribu. Walipompiga ule maiti alakainuka, akasimama akasema fulani ndio ameniua, shakauli akafa. Alipopigwa ile nyama, kama nilivyoeleza katika Suratul Baqara, sizizo za mitumi na sizizo za kupanga, iko katika Suratul Baqara, mtaweza kuirudia hata kwa Kiswahili. Alipopigwa ile nyama, ule maiti yeye mwenyewe aliinuka akasimama akasema fulani ndiye aliyeniua mimi, kisha akapinduka akafa. Kata fitna, kashajulikana aliouawa nani ni fulani, akatukuliwa kisasi. Na ndio ile sura mzima ikaitwa Suratul Baqara, ni kwa Kiswahili cha wa idh qataltum nafsan fadaratum, mulipoua kisha kila mtu akawa msingizia wendani wake unena siye. Sasa mwisho wa Kiswahili Mwenyezi Mungu aita ibara hii, kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurikum ayatihi la'allakum taqilun. Hivyo ndivyo siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atakapokuhuisha waliokufa, na awaonesha nyinyi aya zake mbele ya macho yenu, lakini akili za kuzingatia mambo haya hakuna. Nabii Allah Isa katika sura ya Maryam mwenyewe siku azaliwa, matari yameenea mwili, Maryam mwanamke mtakatifu amezaa kijana mwana haramu, wal iyadhu billahi wa hasha li Maryam an tazni. Haiwezekani kwa Maryam, mwanamke ambaye amemtahirisha Mwenyezi Mungu, Nabii Allah Isa atamshwa huko mlezini. Qala inni
Abdullah. Maneno yake ya mwisho anena wassalamu alayya yawma ulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Azungumza kiyama huko mlezini, anena salamu imeshukia mimi siku nilipozaliwa na siku nitakapokufa na siku nitakapofufuliwa. Hii kwa ufupi ni tarehe nimeipita mbio ya imani ya maad katika dini tofauti, katika makundi tofauti, katika Taurati, katika Injili na katika nafsi za mitumi ambao wamezotangulia, wote waakidisha imani ya siku ya kiyama. Kesho insha Allah Taala tutakwenda katika nukta ya tatu kuhusu maana ya siku ya kiyama katika Qur'ani, na Mwenyezi Mungu atujalia min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi. Ayatihi la'allakum ta'qilun. Katika Bani Israila kulikuwa kuna zijiji ziwili na makabila mawili, na kulikuwa kuna sui tafahum kati ya makabila yale. Siku moja wakiamka asubuhi, kuna bwana ameuawa wa kabila la huku, kisha ule maiti wake amekuwa kutupwa kwenye mtaa wa kabila hili. Na mkiwa asubuhi uonekana maiti huko mtaani, nani huyu wa kule? Na tayari jamaa mzengeana, na bila shaka ina karina takuwa walomuua nani?
ni hawa jamaa wa huko. Ukawa zita zita kumuhuana, ungekwenda umma mzima kama wale waliouana kwa paka na mbwa. Nabi Allah Musa akaona fitna yao katika umati wao. Kamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamwambia waambie tawaletea uamuzi, taondosha hiyo fitna mara moja. Wakakubali wote, wakaketi na Nabi Allah Musa, lakini Mayahudi hawawati Uyahudi wao. Mwenyezi Mungu akamwambia waambie wende wakazenge ng'ombe wamtinde. Zengeni ng'ombe wamtinde. Wakaenda wakarudi kwa Nabi Allah Musa, alenda kumuuliza Mungu akumtaye ng'ombe huyu rangi yake ni rangi gani, mwanamume mwanamke. Taisoma kwa urefu, ndio ile Suratul Baqara ikamkuliwa Suratul Baqara. Kumwambia inna al-baqara tashabaha alaina. Mara mwambia nenda kamuulize mahi. Sawa, nani huyo? Akipoa, akipoa. Na kila wakiuliza Mwenyezi Mungu waongezea sharti. Na ule mara nyingine usipende kuuliza uliza sana. Kila ukiuliza Mwenyezi Mungu mpaka ikawa ng'ombe anazotajwa sasa kwa Qur'ani ni adili. Bamanda anamwambia idhbahu baqara. Walikuwa kusema pia kwenye elimu ya usuli, walikuwa watamasak na itulaku watunde ng'ombe yoyote wafanye nini? Wamtinde kwisha. Wakazengewa, akazengewa ng'ombe. Ana sharti hapangwi, halimi. Sijui rangi yake si manjano, si nyekundu, na ung'ara, umemetuka. Paka wakenda wakapata ng'ombe huyo huko mahala pamoja peke yake, kuna yatima amefiliwa na babake, na wirathi amezomwatia ng'ombe huyo tu. Yani Mwenyezi Mungu ameni utilia sharuti ni takumtajirisha huo ng'aa apate maisha. Aiwa tena jamaa. Kama mathalani kwenye mpira ukiambiwa utaka kuku ama baba paku, sio si saidina waganga wa wakinena. Na pengine ukipiga jamaa, ukipiga raundi kawa mwenye naye kuku uleni fulani tu. Na anapoyua yeye tu sasa, ikiwa kuku wa shilingi 200 utazaidiwa mpaka kwa shilingi 2000 na 3000. Sasa ule ng'ombe ikawa thamani yake ni ngozi yake baada ya kutunwa iazwe dhahabu. Ndio hapo. Ala kule hali siko nipataka. Jamaa wakawa fitna kumuhuana, wakamchukua ule ng'ombe, wakamnunua kwa ule yatima, wakamtinda. Baada ya kumtinda, Mwenyezi Mungu akamwambia itukueni sasa hiyo nyama ya ng'ombe. Huyo maiti aliouawa, mpigeni nayo. Akaichukua ile nyama, akampiga idhribu. Walipompiga ule maiti alakainuka, akasimama akasema fulani ndio ameniua, shaka rudi akafa. Alipopigwa ile nyama, kama nilielezwa katika Suratul Baqara, sizizo za mitumi na sizizo za kupanga, iko katika Suratul Baqara, mtaweza kuirudia hata kwa Kiswahili. Alipopigwa ile nyama, ule maiti ye mwenyewe aliinuka akasimama akasema fulani ndiye aliyeniua mimi, kisha akapinduka akafa. Kata fitna, kashajulikana alouwa nani ni fulani, akachukuliwa kisasi. Na ndio ile sura mzima ikaitwa Suratul Baqara. Ni kwa Kiswahili cha wa idh qataltum nafsan fadaratu, mulipouwa kisha kila mtu akawa msingizia mwendani wake unena siye. Sasa mwisho wa Kiswahili Mwenyezi Mungu aita ibara hii, kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun. Hivyo ndivyo siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atakapokuhuisha waliokufa, na awaonesha nyinyi aya zake mbele mato yenu, lakini akini za kuzingatia mambo haya. Nabii Allah Isa katika sura Maryam mwenyewe siku azaliwa, matari yameenea mwili. Maryam mwanamke mtakatifu amezaa kijana mwana haramu, wal iyadhu billahi, wa hasha li Maryam an tazni. Haiwezekani kwa Maryam, mwanamke ambaye amemtahirisha Mwenyezi Mungu, Nabi Allah Isa atamshwa huko mlezini. Qala inni Abdullah, maneno yake ya mwisho anena wassalamu alayya yawma ulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Azungumza kiyama huko mlezini, anena salamu imeshukie mimi siku nilipo zaliwa na siku nitakapokufa na siku nitakapofufuliwa. Hii kwa ufupi ni tarehe nimeipita mbio ya imani ya Maad katika dini tofauti, katika makundi tofauti, katika
Taurati, katika Injili na katika nasi za mitume ambao wamezotangulia, wote waakidisha imani ya siku ya kiyama. Kesho insha Allah Taala tutakwenda katika nukta ya tatu kuhusu maana ya siku ya kiyama katika Qur'ani, na Mwenyezi Mungu atajalia, min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tayari kumalizikia na darasa ya yana na